Tupo na Sheikh Abdurazak Salum pamoja na kijana wake pendwa Chidi Benz, one of the best rappers of all time Tanzania. Sheikh, nimekuwa mara kadhaa na baadhi ya mastaa wakija ofisini kwako kupewa hata mwongozo na vitu vingine. Chini familia yako. Huyu si kijana wangu. Huyu ni familia yangu. Yaani hapa ndugu wawili wako sehemu moja inayopaswa kuwepo. Hiyo ndio ndo maana unamwona Rashid yuko hapa. Chidi? Naam. Wasalimie tu watu, piga i5. I5. Chao na wapo kama tao na kumeza na kutemba na tembe na kama dawa. Zao kawa na fawa na kama vile mzao anafunika na upawa. Big chawa. I don't know.